Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhiqu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa a'lamu ghuyub. Amma ba'd. Shehe wetu wa wilaya hii, kakangu Sheikh Muharram bin Rashid Ziwanda, mzee wetu mzee Ibrahim, nakuona Sheikh Mbaru, mashekhe wote wa kata mliokuwepo hapa, viongozi wa serikali wote, wakiwemo mashekhe wa mitaa waliosimamishiwa, diwani wetu na viongozi wote wa Jurukiba na Juakita, maimamu, maustadhi, madarweshi wenzangu, na nyote niwaamkie kwanza kwa maamkizi mema, maamkizi yenye amani na baraka tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya hayo, kuanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume na kutambua uwepo wenu na kuenzi na kuthamini nafasi zenu, niseme tu kwamba hakika ya maneno ni yale tuliyosikia kutoka kwa Sheikh Ziwanda. Tuyashike yale, tukaishi nayo. Maneno yale yatatufikishia katika mabadiliko yanayotakiwa tuyafikie. Kikubwa ni mtu kubadilika baada ya kuaswa na baada ya kukumbushwa na baada ya kukanywa, ndio kikubwa. Hata Qur'ani inaonyesha hivyo. Haihitaji mtu asome Qur'ani nyingi au asomewe Qur'ani nyingi. Faqra ma tayassar, soma kilichokuwa chepesi, chochote soma kidogo Qur'ani, lakini kuizingatia na kuitumia ndio inataka iwe sana. Angalia, Sheikh Ziwanda anajua mambo. Faqra ma tayassara, hiyo mina ya baada, soma kilichokuwa chepesi katika sehemu ya Qur'an kidogo, lakini katika mazingatio inatajwa Qur'ani yote. Afala yatadabbaruna alqur'ana, mwana imekwisha kwa alif na lam. Am ala qulubin aqfaluha, yorasti, lakini ilikuanza kama bayani, na hiyo ni katika mipango ya wasomaji. Unaanza na jino hilo, wakati mwingine ukitaka kusoma rasmi usianze kushambulia afala yata, kidogo kidogo watajua. Sasa ninachotaka kusema, Qur'ani isomwe kidogo, lakini izingatiwe na maneno kadhalika. Mtu aseme kidogo, lakini akajipime katika kuyatumia mno. Tuseme ni inshallah, itakuwa tumebadilika sana. Leo tumebadilisha, tunasema sana, wasemaji 200
Tukiondoka pale yote tunawaachia waliosema, na hakikisha ukitoka hapa na uenda sio ukitoka hapa hivi, tuulizane hivi, Sheikh Mziwanda katamka aya ngapi hapa? Mbona mnatazama chini sasa? Hadithi ngapi? Ni dalili kwamba tushamwachia mwenyewe maneno yake, kubadilika. Na kubadilika kunawezekana, na lengo kubwa la Uislamu huu ni kumbadilisha mtu min halin ila halin, kutoka hali fulani kwenda katika hali nyingine, tena kwa ngazi zote. Ikiwa mbaya kwenda katika hali nzuri, ikiwa nzuri kwenda nzuri zaidi, ikiwa nzuri zaidi kwenda nzuri zaidi mno, kila siku pande. Ndio kazi ya Qur'an. Tizama, mmoja katika wasemaji wa zamani, mashaikh wakubwa, wengine wasema maneno haya ni ya Sheikh al-Azhar Ahmad Tayyib katika zama zake, wengine anasema hapana, ni maneno ya mmoja katika mashaikh wa Syria, Khalid al-Miqdadi. Aliwahi kusikika akisema, mimi napenda sana ubeti huu napokuwa nazungumzia mabadiliko. Alisema, qabla al-islami kunna qabaila mutafarriqa, nar'a al-ghanam, fajaa al-islam fajaa al-islam fasirna umaman nar'al umam. Akasema fatarakna dinana fasirna aghnaman tar'al umam. Anasema kabla ya Uislamu tulikuwa makabila tofauti kama tulivyo sisi, makabila mengi. Tanzania ina makabila karibu 114. Hapa najua kila mmoja na kabila lake, na mwingine anakuja na makabila mawili, mwingine anakuja na makabila manne, yategemea. Ingekuwa tuko pahala tunapata nini, ningekwambia vipi makabila mawili, vipi manne, lakini wakati hatuna. Sawa, kuna mwingine anakuja na makabila 5.5, kwa maana tunakuwa uwezekani, na makabila yanakawaida kuvuta. Utamkuta mtu sometimes ana kabila za Kinengereko, lakini kesho anakuja kama Mdigo, siku moja anachafuka kama Msambaa, siku nyingine anatulia anakuja stahili kama Mrangi hivi. Sasa wewe usipate tabu, la tasalil mar'an khalaiqi. Umeelewa? Rudi katika asili yake, utajua huyu baba yake Mdengereko, babu yake mzaa baba Mrangi, bibi yake. Sasa ile makabila yote yanakuja fa innal irka. Sasa umeelewana? Wewe jitizame hata mwenyewe. Kuna siku unacharuka Nongwa ya huyu Mzaramo. Kwa Mzaramo bwana anatafuta ubishi. Alafu kuna mwingine so ubishi unaanza kupinga. Ujue huyo Manyema. Abishi lakini anapinga. Yaani akipiga ile sawa. Sasa na tutakusema, anasema kabla Uislamu tulikuwa makabila tofauti na wengi wetu tulikuwa tunachunga mbuzi. Lakini ukaja Uislamu ukatubadilisha. Tukawa sisi ni watu tunauchunga umma. Tukaja kuuacha Uislamu ikawa mbaya zaidi. Wacha kurudi katika kuchunga mbuzi, tuligeuka sisi kuwa mbuzi tunaochungwa na watu. Ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Tumswalie Mtume Muhammad. Kabla ya Uislamu tulikuwa makabila wachunga mbuzi. Ukaja Uislamu ukatusogeza, tukautumia, ukatubadilisha, tukawa sisi tunachunga watu. Ukaja wakati tukaachana na Uislamu. Ndio kama wakati huu
tukageuka sasa mbuzi ndio sisi. Kuna watu wametushikia viboko na kutupa. Mwenyezi Mungu atutoe katika hali hii. Ndio haya aliyosema Sheikh Ziwani. Na tukapahala hata kusema tunashindwa, wenzetu wanatusemea, tunakuwa kama yule aliyosema siku za nyuma, wa yuqda al-amru inda ghiyabi taymin wala yustasharuna wa hum shuhud. Allah, mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo. Watu wanakaa wanapanga mambo yao, wanajadili, wanapanga mpaka mambo yanatuhusu sisi katika maisha. Tuvaeje, tununueje, tuuze namna gani, ndoa zetu tufungishaje, mitaala ya elimu na kila kitu. Sisi ikiwa hatupo, wao wanajifungia, wanapanga, na wakitoka huko mipango ni yao inakuja mitaani. Tukitaka tusitake tufanye. Na ukipata bahati ukaalikwa katika huko kunapopangwa mambo, basi huambiwi haya, unasemaje wewe? Ndio wala yustasharuna wa hum sana. Ukipenda unaambia tutilie fatha, na wewe tena ndio shehe wakata, unaanza kama unataka kupiga mpira wa penalti, la hadharat habibina wa shafiina Muhammad wa ila kadha kadha, al-Fatiha inalala. Watu wanapanga mambo yao. Okay, unatia fatha ya mwisho, wewe kazi yako ni hiyo, shehe wa wilaya. Basi kazi yetu Fatiha tu, ichukweni vipi? Hapana, tunatakiwa tubadilike na turudi katika hali yetu ya nini, ya kuchunga watu, waelekeze sisi. Lakini hili halifikiwi isipokuwa kwa hiki ninachokiona hapa. Ni wapongeze